Sakata zima la Murtaza Mangungu kwenye uongozi wa klabu ya Simba Sports Club linazidi kuchukua taswira tofauti kadri siku zinavyozidi kwenda, huku matarajio yakiwa ni tofauti na kile ambacho kilianzishwa. Wadau wengi mbalimbali wamekuwa upande wa Murtaza Mangungu akimtetea kwa hoja zilizoshiba kuhusiana na yeye kuhitajika kung'atuka kwenye nafasi yake ya mwenyekiti wa wanachama katika bodi ya klabu ya Simba Sports Club. Miongoni mwa watu ambao wamejitokeza ni kiongozi mkubwa wa serikalini, mheshimiwa na Dr. Hamisi Kigwangwala, ambaye aliwahi kuwa waziri, lakini pia yeye anajulikana kabisa ni shabiki nguli wa klabu ya Simba Sports Club, na mara kadhaa amekuwa akijitokeza hadharani kuonyesha yale ambayo hayako sawa ndani ya klabu hiyo, na watu wengi walikuwa kimbeza na kusema ni kama haitaki mema klabu ya Simba, lakini amekuwa akishikilia msimamo wake juu ya mwekezaji Mohamed Dewji kwa kile ambacho anaona hakiko sawa. Sasa anasema kwamba, na nukuu, niseme nisiseme, acha niseme tu, Mangungu, try again, na wengine hawana shida kabisa, Glazer ni tapeli. So hapa kwa wale ambao walikuwa wanashindwa kuelewa nini maana ya Glazer. Glazer ni wa uongozi wa Manchester United, wale wamiliki ama wawekezaji ambao wapo pale Manchester United. Kwa hapa amemaanisha ni kwamba Glazer ni yule mwekezaji wa Simba ambaye ni Mohamed Dewji. Sasa akasema Glazer ni tapeli, janja janja, fitna na bahili kweli kweli, sio kama Khalib ama Yusuf wale wamenyoka, wanatupia mzigo wa maana kwenye timu sisi mpaka leo Glazer hajalipa hisa zake. Repeat, mpaka leo hii. Ni miaka mingapi hiyo? Unajua sababu yake? Ulidhani GSM tungemjua bila Manji kuondoka Yanga? Ukitaka kwenda peponi lazima ufe kwanza. Mwisho kumnukuu Dr. Hamis Kigwangwala, ambapo waraka huu aliweza kuposti ama maoni yake aliweza kuyatoa kwenye akaunti yake rasmi ya X, ambayo zamani ilikuwa ni Twitter, na watu wengi wameweza kurepost na kutoa maoni yao juu ya hilo. Lakini ni kama Mangungu amepata utetezi hivi. Unahisi hoja hii ina mashiko kiasi gani? Teka kuna kwenye comment section, lakini nikumbusha kwamba usahau kusubscribe channel hii unapenda sana, asante kunisikiliza pia.